Ache Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana Narok. Asanteni. Wapi makofi ya Kingi? Wapi makofi ya Kingi? Asanti sana. Sasa namuita gavana Machakos ndugu yangu. Wapi makofi ya Machakos? Chap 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 chap. Chap chap. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Watu wa Narok oye. Oye. Mimi na machache. Mimi nimekuja na mfumo wa chap chap. Maendeleo chap chap. Mambo manne. One. Unajua nchi yetu ya Kenya ina shida. Tumekutana hapa hivi leo lakini ukweli ni kwamba watu wengi wamesota. Watu wengi wana pesa kwa mfuko. Akina mama wana pesa. Watu wamesota, si ndio? Na lazima tujiulize ni kwa nini miaka 60 tangu tupate uhuru bado tuna shida. Ni kama vile uko na mtoto nyumbani. Anakuwa na ugonjwa wa kolera, unampeleka hospitali, anapona, akirudi anapata kolera. Ni kwa sababu yale maji anakunywa nyumbani sio mazuri. Kwa hivyo lazima ubadilishe maji la ndio mtoto aweze kupona. Hivyo hivyo siasa za Kenya lazima zibadilike. Otherwise tukataa kupindua siasa za Kenya, itakuwa ni vile vile matajiri watakuwa wengi, maskini tukue wengi. Kwa hivyo mkisikia William Ruto anakuja na bottom up, ni mageuzi ya maisha yetu ndio tuwe na maisha mazuri. Mnanipata watu wangu? Jambo la pili ni hili. Mimi na mheshimiwa Kingi tulikuwa kule kwa Azimio. Wacha niwaambie wale watu si wazuri. Walifanya tukasign document alafu wakaificha. Wakaenda kuibadilisha. Mpaka leo hiyo document hawajaitoa. Ni wakora kabisa. Uliona hata vile walifanya Kalonzo? Muliona vile walifanya Kalonzo? Wakamuita interview. Wakamuliza wewe unaitwa nani? Una watoto wangapi? Ulikula nini asubuhi? Aibu. Alafu baadaye wakamchuja. Sasa Kalonzo lionekana kule Yata anachunga ng'ombe anajiongelesha. Watapeli kabisa. Lakini unajua Kalonzo roho yake imepiga sana, nasikia wameenda kumuongelesha, wamemfinyafinya kidogo, anataka kurudi Azimio. Namwambia Kalonzo, hata ukirudi Azimio unarudi peke yako. Wakamba si wajinga, ati leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko hapa, kesho yuko pale, unarudi peke yako. Sisi Ukambani tumeamua tuko na William Samoei Ruto na tuko Kenya Kwanza. Na hapo ndio tunataka twende mbele. Ya tatu, nikimalizia karibu. Sisi ni vijana hapa wengi. Hatutaki historia. Watu wakitenda wili wanakuja hapa, wanatupatia historia. Wacha history. Sisi tunataka pesa mfukoni. Tunataka kuonyeshwa tutatengeneza pesa kivipi, si ndio? Hatutaki mambo ya historia. Wanapeana historia kwa sababu pia wamezeeka. Ukiangalia William Ruto na Rigathi, ukiangalia miaka yao pamoja average ni miaka 55. Ya wale jamaa wa kitanda wili na deputy yake average ni 79. Wa Kenya vijana, mtaongozwa na vijana ama mtaongozwa na wazee? Mtaongozwa na vijana. Wale anasema nataka vijana ungekinua mikono nione. Mtaongozwa na vijana. Na mwisho kabisa nikusema hivi. Mimi nilikuwa namgonga sana William Ruto. Hata siku moja alinifinya mkono kidogo. Lakini nimekuta hakunifinya na ubaya. Alinifinya ndio niweze kumtambua, ndio niweze kujua kwamba yeye anapenda watu. Na hata mimi nilimfinya kidogo lakini sikusema. Na najua nilipeleka kesi na hiyo kesi Monday inaiondoa. Kwa sababu tumeona ya kwamba tunafanya kitu kimoja. Namalizia kwa kusema hivi. Huyu jamaa kitendawili ameomba kura mara 4. Mara 4 na kushinda, kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu amekataa. Mwenyezi Mungu amekataa. Si ndio? Watu wangapi hapo watampitia William Samoei Ruto kura? Watu wangapi wanataka mabadiliko Kenya? Nimesema asante na Mungu awabariki, na asante sana ndugu yangu tunai. We support you. Thank you.
Asante sana, wapi mkono ya chap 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 chap. Sasa wacha tuite former leader Mheshimiwa Duale Mfugaji. Mheshimiwa Duale, mkono ya Duale, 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 Duale. Bas. Watu wa Narok, hamjambo? Hebu tusalamiane kwa hewa. Bas. Watu wa Narok, tunawapenda sana. Mimi nimekuja Narok mara mingi sana. Sijaona watu kama wengi kama sasa. Inaonekana mshaamua. Na mumeamua ni William Samoe Arap Ruto. Na mukaamua governor wenu ni Ole Ntutu. Huyo Ole Ntutu mimi nilikuwa naye bungeni. Akiwa mjumbe na mimi nikiwa leader. Huyu I can vote for Tutu as a good leader.